Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Asante sana Pastor Isaac kwa wakati huu ambao ni wakati wa Mungu, wakati wa kusikia neno la Bwana, wakati wa kutiana nguvu. Kwa hiyo nasema ni asante. La pili, nashukuru Mungu ambaye ametulinda sote kwa weekend hii yote mzima, na Kingdom Men tulikuwa mlimani, kwa hakika Mungu alitenda mema. La tatu ambao ninamshukuru Mungu, jana ilikuwa siku nyingine ambao Mungu ameniongezea masiku ya kuishi tena, yani ni siku ambao nimezaliwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu ambaye anaendelea kutulinda, pia anaendelea kutupa na nguvu, pia na kuendelea kumtumikia kwa wakati huu. Najua ya kwamba ni siku mingi ambao hatukutani, lakini naamini ya kwamba mnanitazama, mnaniona. Kwa hiyo na mimi pia nawaona katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana nawakaribisha katika neno, nawakaribisha ili tusikie yale ambao Mungu ametuandalia. Kwa hiyo nawakaribisha kwa wakati huu. Mungu apate kuwabariki mahali popote mulipo nyumbani mwenu. Bila kupoteza wakati, acheni tusome neno la Mungu, baadaye tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Pastor Isaac ameongea, naona kamera inanitazama, lakini naamini pamoja na Mungu yote yatakuwa sawa. Kwa hiyo acheni tuingie katika maandiko matakatifu. Tutasoma Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ni moja mstari wa 18. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Tutasoma tena katika Wakolosai, Kolosai sura yake ya pili mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Wakolosai sura yake ya pili mstari wa 13 mpaka 15. Nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Mstari wa 14. Kisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Mstari wa 15. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Amen. Pia tutasoma Wagalatia 6 mstari wake wa 14 peke yake. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14. Lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Amen. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo, pia nawakaribisha katika neno. Najua ya kwamba tuko katika mambo ambao ni tofauti kwa mwezi huu ama kwa miezi miwili ambao tunayo,
Kuna mambo ambao ametendeka hapa ulimwengu. Ulimwengu unaendelea kumlilia Mungu. Watu wote wanaendelea kumlilia Mungu. Lakini nataka tuzungumzie maneno haya juu ya msalaba wake Yesu Kristo. Katika mwezi huu wa 4 kuliongelewa na mambo mawili ambao ni tofauti. Limoja lilikuwa hii ambao ni coronavirus, ambao imesababisha ulimwengu wote mzima kusimama. La pili, wiki hizi mbili ambazo zimepita, tulikuwa katika wakati wa kukumbuka kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Yani ilikuwa wakati wa Pasaka. Ni kusema ya kwamba ni wakati wa kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake. Yani hayo maneno mawili yalikuwa katika mwezi huu. Lakini leo nataka tuzungumzie msalaba wake Yesu Kristo ni nini kwa ulimwengu. Msalaba unamaanisha nini kwetu wa Kristo? Msalaba unamaanisha nini kwa Mungu pia mwenyewe? Na msalaba unamaanisha nini kwake Yesu Kristo? Nataka kuzungumzia msalaba kama ukingo wetu sisi waliookolewa. Kwa wakati huu, wakati wa virus hii, nataka kukutia nguvu pia na kukumbusha ya kwamba kupitia msalaba wake Yesu Kristo sisi tumekingwa. Tuna ukingo kupitia damu yake Yesu Kristo. Kwa hiyo musife moyo, musifadhaike, musikate tamaa. Yesu angali uhai. Mungu yupo uhai. Mungu ni mwenye uwezo. Mungu ni mwenye mamlaka. Kwa hiyo hii ukingo ni ukingo wa kiroho, ni ukingo wa kimwili, ni ukingo pia hata na wanafsi zetu, pia na akili zetu. Ni kusema ya kwamba kwa wale ambao waliookolewa katika msalaba wake Yesu Kristo tumekombolewa. Kwa hiyo ndio maana nataka topic yangu ya leo ni kusema ya kwamba tuendelee kukumbuka msalaba wake Yesu Kristo kama ukingo wetu sisi kwa wale ambao wamemuamini. Kwa hiyo tutazungumzia ili tukuje kufahamu msalaba ni nini. Katika ulimwengu huu ambao tunaishi ndani, watu wanajua msalaba tofauti. Msalaba tunaoona ya kwamba wengi wanaotumia kwa makaburini, ikiwa ni wale ambao ni waokovu waliookolewa na Mungu, wakati wao ukifika wa mwisho, kwa uhakika wakati wa mazishi tunatumia msalaba. Na wale ambao hawajaokolewa pia tunatumia msalaba. Msalaba unajulikana ya kwamba kama ni alama ya kifo kwa wakati mwingine. Wengine tunajua ya kwamba msalaba wanaivaa kwa shingo kama tu kuringa. Wengine tunaona ya kwamba msalaba wanaitumia pia kama wa pastors wetu, kama viongozi wa makanisa, kama wa mabishops, kama watumishi wa Mungu. Ni kusema ya kwamba msalaba pia unakuja kuonekana kama ni alama ya wale ambao wameokolewa ama watumishi wa Mungu. Lakini nimekuja kujaribu kuyafikiria wakati nilikuwa nikisoma maandiko haya ili tukumbushanye, tuambiane ya kwamba msalaba ni nini. Msalaba kwa uhakika kwake tunajua ya kwamba msalaba ilikuwa alama ya maovu. Yani msalaba ilikuwa alama ya kifo. Msalaba pia ilikuwa alama ya kusulubiwa. Na msalaba ilikuwa alama ya laana. Yani wakati Yesu Kristo alibambwa msalabani, tunajua ya kwamba kulikuwa na majambazi kando kando yake. Pamoja wote watatu walikuwa wameekelewa msalabani. Yani Yesu Kristo alishikwa kama mtu ambaye amelaaniwa. Kwa hiyo msalaba unajulikana kwa watu wengi tofauti. Lakini kwetu wale ambao wameokolewa, wale ambao wanamuamini Yesu Kristo, wale ambao tunaendelea kuwa katika na ukombozi wa Yesu Kristo, tutakuja kuangalia msalaba ni nini kwetu wa Kristo.
Kwa hiyo msalaba ulitumiwa kwake Yesu Kristo ili apate kukomboa ulimwengu. Yaani msalaba kwetu sisi wa Kristo ni wokovu. Wokovu, hiyo wokovu kwa lugha ya Greek inasemekana ya kwamba ni sozo. Sozo yani inamaanisha ni ukombozi. Tumekombolewa na damu yake Yesu Kristo kupitia msalabani. Tumepata amani kupitia msalabani wake Yesu Kristo. Tukapata ukingo ambao ni ukingo wa kimwili na ukingo wa kiroho. Pia tukapata ulinzi mkubwa kupitia damu yake Yesu Kristo iliyomwangika msalabani. Hiyo najaribu kuifafanua msalaba ni nini. Lakini tutakuja kuangalia msalaba ulikuwa unamaanisha nini kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua unasema ya kwamba ni amen, ni lugha ya mbinguni, na uendelee kunifuata wakati wowote neno la Mungu nataka kukutia nguvu. Kumbuka wakati huu msalaba wa Yesu Kristo ungali unaokoa, ungali unatenda kazi, ungali unatukinga, ni kingo ya kila aina ya magonjwa kwetu. Kwa hiyo acheni tuharakishe sana kwa sababu ya muda huu. Msalaba ni nini kwake Mungu ambaye alimtoa Yesu Kristo? Acheni tuangalie msalaba ulikuwa unamaanisha nini kwa Mungu. Tumeona ya kwamba msalaba ilikuwa alama kubwa yake Mungu ya upendo kwetu sisi wa Kristo. Kupitia hiyo upendo ilimsababisha Mungu ili atoe mwanao wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili apate kumwanga damu, ili apate kutukomboa, ili apate kuchukua dhambi zetu zote, ili tupate kuishi maisha ya milele. Ni kusema ya kwamba msalaba wake Yesu Kristo kwa Mungu ilikuwa ni decision moja kubwa, ambao ni decision yake Mungu ya mwisho kutoa Yesu Kristo ili aonekane kama ni upendo mkubwa kwetu sisi wa Kristo. Ni kusema ya kwamba msalaba unamaanisha upendo wake Mungu kwetu sisi wa Kristo. Na tunajua ya kwamba upendo, tunaweza kuongelea upendo kwa muda mrefu, tunaweza kuongelea upendo ili jinsi Yesu Kristo aliupenda ulimwengu akaja kutukomboa. Hiyo upendo kwa uhakika tunaweza kuiongelea kwa muda mrefu, na tunaamini ya kwamba upendo, hiyo ndiyo agizo kubwa ambao Yesu Kristo alituagiza sisi ambao tungali uhai, sisi waaminifu, ili tupendane wenyewe kwa wenyewe. Alisema ya kwamba penda jirani yako kama gisi unavyojipenda. Bwana Yesu asifiwe. La pili ambalo linamaanisha msalaba ni nini kwake Mungu, yani ilikuwa dhabihu ambayo ilitolewa juu ya maovu yetu. Msalabani inamaanisha ilikuwa alama ya mwisho yake Mungu kutoa dhabihu ambao ni dhabihu inaofaa kwa Wakristo. Yani hiyo dhabihu ilitolewa mara moja, na haitawezekana tena hiyo dhabihu ipate kutolewa mara ya pili. Yani Yesu Kristo alikufa mara moja, akazaliwa mara moja, akafufuka mara moja, na atarudi tu peke yake mara moja kuchukua wale ambao ni wake, waaminifu wote ambao wanamuamini Mungu. Yani msalaba ni alama ya dhabihu kwake Mungu ili atoe dhabihu. Yesu Kristo akaweka msalabani kama dhabihu ambao ni dhabihu inatukomboa sisi binadamu. Damu yake ikamwangika kwa ajili yetu. Tukakombolewa kupitia msalabani. Akachukua ile mizigo yote ilikuwa juu yetu, akajitwika mwenyewe, akaitika kwenda msalabani, akadharauliwa, akakataliwa, na yeye alikuwa mwana wa Mungu kwa ukweli. Kwa hiyo msalaba ni dhabihu,
yake Mungu ilikuwa decision ambazo ni decision Mungu aliamua kuzichukua hizo kwa sababu ni decision moja peke yake kwa ulimwengu wote mzima. Ndiyo maana hatuwezi kuchukulia uokovu wa Mungu kama wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yani uokovu huu ambao tunao, kumbuka ya kwamba kuna yule ambaye ametoa dhabihu. Na dhabihu ilikuwa imefaa mbele za Mungu. Ndiyo maana damu yake Yesu Kristo ni ukingo wetu, ni ukingo wa kila kimwi ambayo inaweza kutufikia ulimwengu kama huyu wa corona. Kumbuka mahali ulipo, wewe umekingiwa na damu yake Yesu Kristo. Kupitia msalabani, hizo magonjwa na nini zote zimesamehewa. Laana ilikuwa juu ya maisha yetu ikakombolewa kupitia damu yake Yesu Kristo. Ni kusema dhabihu hii usichukulie kama kawaida, ndugu yangu. Yani kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, ni lazima Mkristo aishi ndani ya maisha hayo ya kukumbuka kifo chake Yesu Kristo na kuzuka na kufufuka kwake Yesu Kristo siku kwa siku. Ni maisha ambao lazima Mkristo aishi ndani ya hiyo kukumbuka kifo chake Yesu Kristo. Si mwezi wa 4 peke yake, si mara moja kwa mwaka, lakini ni siku kwa siku ni lazima tukumbuke vitendo ambavyo Yesu Kristo alitenda msalabani kwa ajili yetu ili tukombolewe. Ya tatu, msalaba ulikuwa unamaanisha nini? Ukombozi wa Mungu wa mwisho kwetu sisi. Msalaba ilikuwa alama ya ukombozi ambao ni ukombozi wa mwisho kwa Wakristo. Tumekombolewa na Mungu, tumekombolewa na Yesu Kristo, tumesamehewa dhambi zetu. Ndiyo maana unaona ya kwamba tunatembea katika neema. Kale wengine ulikuwa ukitenda dhambi lazima damu imwangike, lazima matoleo dhabihu itolewe ili upate kusamehewa. Lakini sisi kwa wakati huu Mungu alikomboa ulimwengu mara moja, na hata ukomboa tena, hata toa dhabihu yake ya mwisho. Hakuna decision nyingine ambayo ataamua juu ya ulimwengu, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kama dhabihu inayojaa kwa kila jambo. Ukombozi ambao tumekombolewa ilikuwa ukombozi ni moja peke yake. Kwa hiyo tungali tunatembelea katika nuru ya Mungu, tungali na hiyo ukombozi wakati wowote. Hata na wale ambao hawajaokolewa wakiamini asubuhi ya leo, wakiamini kama Yesu Kristo mkombozi wa maisha yao, wangali wanakombolewa kupitia hiyo ukombozi ambayo ilitolewa mara moja. Ni kusema ya kwamba imetolewa, lakini inaendelea kizazi kwa kizazi, ingali inatenda kazi, ingali inafanya kazi, ingali inakuita wewe ambao hujaokoka, wewe ambao unanisikiliza, wewe ambaye unanitazama, jua ya kwamba ukombozi ungali. Yani hii ukombozi ulitolewa mara moja, lakini tunajua ya kwamba ile generation ya kale ilipita, ingine kakuja, paka sisi tungali uhai, tungali tunatembelea hiyo ukombozi. Yani msalaba ilikuwa alama ya ukombozi ya Mungu ya mwisho kwetu sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nilijaribu kuona kama nijaribu kuitafsiri msalaba unamaanisha nini kwake Mungu, lakini tutakuja kuona pia msalaba unamaanisha nini kwa Yesu Kristo. Msalaba kwake Yesu Kristo ilikuwa inamaanisha nini? Msalaba ilikuwa alikuwa anajua ya kwamba hata kifo kikuje kikue juu yake, atashinda kifo na baadaye apate kufufuka. Msalaba ilikuwa alama ambayo ya kufufuka. Yesu Kristo baadaye ya kifo, kama vile nilivyoongea, alikuwa anafahamu kabisa ya kwamba baadaye ya kufa atafufuka. Ili
ili atimize lile neno ambalo amesema ya kwamba yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna mtu yoyote ambaye atafika mbinguni bila kupitia ndani mwake. Yesu Kristo alipitia ndani ya kifo na sisi tutapitia ndani ya kifo, lakini hatutabaki kaburini. Tutafufuka kwa sababu Yesu Kristo alishinda kifo na mauti, na msalaba ni alama wa kufufuka kwake Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na alama ya mwisho ambao inamaanisha msalabani ni kusema ya kwamba ni ushindi. Yesu Kristo alikuwa anajua ya kwamba kupitia msalabani, kupitia kusulubiwa, kuna ushindi. Kuna ushindi. Ponyaji, kuna mamlaka. Hayo yote ndiyo maana alituachia hiyo mamlaka. Akaona ya kwamba ni vema asiende ili atuache kama wayatima. Akasema ya kwamba nawaachia Roho Mtakatifu kama msaidizi. Na kitu chochote ambacho mtakachoomba kwa jina langu mtakipewa. Ni wengi ambao tunafahamu mitume ambao walikuwa wanasimamisha mvua kunyesha kupitia hiyo mamlaka, hiyo ushindi. Kupitia msalaba sisi ni washindi. Sisi ni washindaji. Sisi ni wenye nguvu. Wewe ambaye unanisikia, jua ya kwamba wewe ni mshindi. Wewe ni mshindaji. Wewe ni mwenye nguvu kwa sababu ya alama ya msalaba. Yesu aliitika hayo yote ili tupate kuwa washindaji. Alituachia hiyo mamlaka. Alituachia hiyo uwezo ya kuwa washindaji. Kama vile alivyoshinda, ndivyo na sisi tutakavyoshinda. Hata kupitia hii coronavirus, usiwagope. Damu yake Yesu Kristo ya imetutakasa, imetuondolea magonjwa, imetuondolea laana, imetuondolea hayo yote ambayo yanasababisha kutuletea oga. Lakini na kukumbusha ya kwamba shika msalaba kama ukingo wa kukukinga kila aina ya magonjwa, na kukukinga kiroho, na kukukinga hata kimwili. Yaani Yesu Kristo alikuja kutukomboa, akikomboa mwili wetu, akikomboa dhamiri zetu, akikomboa na roho. Sisi ni washindaji. Sisi tumekombolewa. Sisi hatutabaki kuzimuni. Sisi ni washindaji. Sisi tumekombolewa na damu yake Yesu Kristo. Ndiyo maana tunapashwa kutembea wakati wowote tukikumbuka kifo na kufufuka kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukikumbuka Yesu Kristo alitenda maajabu, akigusa wagonjwa, akinena neno kwa wagonjwa, wao wapata kupona, wanakuwa wazima. Ndiyo maana nakukumbusha ya kwamba msalaba, kupitia msalaba sisi tumepata ukingo utoka kwa damu yake Yesu Kristo. Hii ilikuwa alama ya mwisho ambayo inamaanisha kwake Yesu Kristo ya kwamba msalaba ulikuwa ushindi kwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa ya mwisho, msalaba sasa unamaanisha nini kwetu wa Kristo, kwetu binadamu, kwetu ambao tumeokoka, kwetu ambao tumeokolewa, kwetu ambao tumeona ya kwamba hiyo wokovu unaishi ndani mwetu. Baadaye ya haya yote Yesu Kristo alipitia, sasa msalaba unamaanisha nini kwako wewe? Hii ndiyo pointi yangu ya nyuma. Ujiulize, uendelee utafakari, uwaze, ujue, ufahamu msalaba ni nini kwako wewe aliyeokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba kwa binadamu, nilikuja kutafakari, nikaona ni nguvu za Mungu kwetu waliookoka. Msalaba ni nguvu za Mungu kwetu waliookoka. Kama vile tulivyosoma, msalaba kwa wale ambao hajaokoka, kwao ni upuzi, lakini kwetu ambao waliookolewa ni nguvu ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, msalaba una mambo mengi. Haya ni machache ambayo nimetafakari.
haya ni machache ambayo nimejaribu kuwazia, nikaona ya kwamba kweli msalaba ni nguvu za Mungu kwetu sisi waliookolewa. Kumbuka ya kwamba Yesu alikuwa dhabihu ya mwisho. Kumbuka ya kwamba hii ilikuwa decision yake Mungu ya upendo wa mwisho. Pia ni wokovu ambao aliona ya kwamba ni wokovu ambao atatoa kwa ulimwengu wote mzima, ambao ni wokovu wa mara moja. Kwa hiyo usipoteze wokovu wako, usipoteze uaminifu wako. Kumbuka ya kwamba hii ni nguvu za Mungu kwako wewe ambayo umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba ni alama ya nguvu za Mungu kwetu sisi. Kama Yesu Kristo alishinda kifo, na sisi ni washindaji. Kumbuka ya kwamba kutoka katika maneno ambayo naongea, kuna hiyo uwezo ya Mungu ndani mwako. Una uwezo wa kusimamisha jua kutembea, una uwezo ya kusimamisha pia na mvua kunyesha, una uwezo wa kusimamisha kila aina ya magonjwa, una uwezo wa kuponya wagonjwa gisi walivyo, una uwezo wa kubadilisha ulimwengu kwa wakati huu, kwa sababu ni nguvu ya Mungu ambayo inaishi ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aendelee kuwabariki. Mungu awakumbushe kazi yake Yesu Kristo msalabani. Tuendelee kuishi katika maisha haya ya kukumbuka msalaba wake Yesu Kristo. Na la pili ambalo nilikuja kutafakari inamaanisha kwetu sisi wa Kristo, msalaba ilikuwa alama ya ukombozi wetu. Yani tumekombolewa. Yani Yesu Kristo alijitoa msalabani. Yesu Kristo aliona ni vema akuje. Msalaba ni alama ya wokovu wetu kwa Kristo. Akakomboa ulimwengu, akaupenda ulimwengu, akaona ya kwamba ni vema ili apate kutubadilisha. Ndipo tukaitwa wana wa Mungu. Kupitia ukombozi huo, tumebadilishwa wana wa Mungu. Pia kumbuka kuna wana wa Mungu na kuna watu wa Mungu. Wana wa Mungu ni wanawake kabisa, ni watoto wa Mungu. Lakini walio wake wa Mungu ni wale wote ambao aliumba. Kiumbe chote ama binadamu yoyote ambaye anaishi hapa duniani, huo ni mtu wa Mungu. Lakini wale ambao wanaitwa ni wana wa Mungu ni wale ambao wanaamini nguvu za Mungu, ni wale ambani, ni wale ambao wameamini kuokolewa, ni wale ambao wameamini ukombozi wake Yesu Kristo kama wa Kristo. Gisi tulivyo, gisi tulimuamini, yani sisi tumebadilishwa tukawa wana wa Mungu. Kwa hiyo na kukumbusha kwamba kumbuka ukiwa mwana wa Mungu, hata wakati wowote ambao unagonga kwa geti, unafunguliwa bila kuulizwa kitambulisho, bila kuulizwa ID, bila kuulizwa kitu chochote, kwa maana unaingia kama kwa baba yako. Lakini ukiwa mtu wake, kumbuka ya kwamba hata kufika huko unaweza hata kuomba appointment kabla umuone huyo mtu wako ama kiongozi wako. Kumbuka ya kwamba sisi watoto wa Mungu tuna access kwa kila kitu chochote mbele za Mungu. Ndio maana kupitia hii ushindi na hii ukombozi kupitia msalaba, sisi tumekombolewa tukaitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu nilikuja kutafakari kuhusu gisi tunavyoishi hapa duniani. Sana sana katika nchi ya Amerika, najua hata na Afrika tunaizo vitu ni insurance. Tunajua ya kwamba inatukinga wakati wowote. Ni kitu ambacho unatumia wakati wewe ni mgonjwa, ama wakati gari zina insurance, kila kitu, nyumba tuna insurance. Yani mwili wako binadamu gisi ulivyo una insurance. Yani hiyo ni ukingo wengine. Lakini nikakuja kugundua ya kwamba msalaba ni insurance ya wokovu wetu wa Kristo. Kupitia msalaba
tumepatiwa insurance sisi waliokomboa. Yani damu yake Yesu Kristo ni insurance yetu. Yani kupitia damu yake Yesu Kristo sisi hatutashikwa na magonjwa. Tayari tumepata ukingo. Amen. Jua ya kwamba umekingwa kwa wakati huu, kwa muda huu ambao tunaona corona inatisha ulimwengu wote mzima, na kutia nguvu na kukumbusha ya kwamba insurance yako unayo kupitia damu yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, waokovu wangu, ndugu zangu waliookolewa kama mimi, wale ambao tunasimama katika safari moja, wale ambao tumeshika amri zake Mungu, kumbuka ya kwamba umekingwa kupitia msalabani. Wewe tayari una insurance yako kupitia damu yake Yesu Kristo. Amen. Yani kwetu sisi binadamu, kumbuka tena msalaba ilikuwa ni nguvu za Mungu kwetu wa Kristo. Pia msalaba ilikuwa wokovu wetu, na msalaba ni insurance yetu. Wapendwa, ndugu zangu ambao mnanitazama, ambao mnanisikia, kwa kweli tumeongelea mengi. Tumeona msalaba ulikuwa unamaanisha nini kwa Mungu, tumeona msalaba ulikuwa unamaanisha nini kwa Yesu Kristo, na tumeona msalaba unamaanisha nini kwetu waliookolewa. Yani hivyo vitendo vyote ambavyo vimetendeka hapo ilikuwa ni kwa ajili yetu. Mungu aliamua kufanya decision zingine ambazo ni decision za mwisho. Yesu Kristo naye alikuwa anaona kifo mbele yake, lakini akaamua kufa kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba kupitia kifo kuna ushindi. Kupitia kifo kuna kufufuka. Kupitia kifo atachukua funguo za mauti na kuzimu. Kwa hiyo na sisi kupitia hayo yote Mungu na Yesu Kristo ambavyo walitenda, tumepata nguvu za Mungu. Tumekombolewa. Na tumepata insurance kupitia damu yake Yesu Kristo. Namaliza ndugu zangu, naomba neno la Mungu lipate kuwabariki. Neno la Mungu liendelee kuwatia nguvu. Damu yake Yesu Kristo iendelee kuwakinga kwa wakati huu. Acheni tuombe ndugu zangu. Baba mtakatifu, Jehova mwenye nguvu, Mungu, wakati huu ilikuwa wakati ya kukumbuka msalaba wako. Bwana Yesu Kristo, ulitenda mambo mengi msalabani. Ukaona ni vema Mungu mtakatifu, ili tupate haya yote ambao tumepata kutoka kupitia msalabani, kupitia kusulubiwa, kupitia kukataliwa, kupitia maovu ambao umetendewa, sisi tukawa uzima, tukapata uhai. Mungu mtakatifu, kupitia damu yako Yesu Kristo tumepata ukingo. Hakuna dhambi zozote ambazo zinaweza kusababisha sisi tupate kusulubiwa. Kwa sababu ya damu yako Yesu Kristo tuna ukingo, tuna insurance, tumepata nguvu zake Mungu kupitia hayo yote Yesu Kristo ambayo umetenda. Bwana mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninaombea hawa wote ambao tuko pamoja katika mtambo huu. Naombea hawa wote ambao mnanitazama ndugu zangu wapendwa. Acheni msalaba wa Mungu endelee kuandamana nanyi. Insurance ya Mungu iendelee kuandamana nanyi. Tuendelee kukumbuka yani vitendo ambavyo Yesu Kristo alitenda. Jua ya kwamba nguvu za Mungu zinaishi ndani mwako. Jua ya kwamba wewe umekombolewa. Fahamu ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Una access kwa wakati wowote unapogonga mlangoni. Utafunguliwa, utapewa haki yako. Yani laana imeondolewa kupitia msalaba. Mungu mtakatifu, bariki kila mmoja ambaye tuko pamoja. Bariki kila mmoja ambaye ananisikiliza. Endelea Mungu mtakatifu kuwa kingo ya mwili wetu, pia na roho, pia na dhamiri zetu. Muendelee Mungu kutulinda kwa wakati huu. Corona hii virus, Mungu tunajua ya kwamba haina nguvu kupitia ushindi wako, kupitia nguvu zako, kupitia damu yako. Baba wetu wa mbinguni, angalia ulimwengu wote, unatazama, unangoja jibu kutoka kwako. Jina lako Mungu mtakatifu lipate kuinuliwa, lipate kujulikana ya kwamba wewe ni Mungu kwa wakati huu, kwa nchi zetu, kwa dunia zetu, kwa ulimwengu wote.
wapate kukufahamu ya kwamba wewe ni Mungu. Tunashukuru Mungu mtakatifu, tunasema ni asante. Baba, tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini. Amen. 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 Amen.